Hapo zamani za kale, katika misitu yenye utulivu na mito inayotirika kwa sauti laini kama muziki, waliishi wanyama wa kila aina. Kulikuwa na fisi mcheshi, pundamilia mtulivu, simba mwenye hekima, lakini wawili kati yao waliwavutia wengi. Sungura alikuwa maarufu kwa kasi yake ya ajabu. Miguu yake myembamba na mikubwa ilimfanya kuruka kwa haraka kuliko hata upepo wa jioni. Alijiona kuwa mfalme wa kasi. Kwa kila mtu aliyekutana naye, hakusita kujisifu: mimi ni mnyama wa kasi zaidi msituni, hakuna anayenifikia, hata ndege hawawezi kushindana na mimi. Kila mtu alijua hilo. Lakini kobe, mnyama mwenye utulivu na mwendo wa taratibu, hakuwahi kusema sana. Alitembea kwa mwendo wa polepole lakini wa hakika. Alijulikana kwa busara yake na kwa maneno yake machache yenye maana. Siku moja, baada ya sungura kumdharau kobe hadharani kwa kusema, "Kobe, kwa mwendo wako huo, ungeweza kuishi miaka 1000 kabla hujafika upande wa pili wa mto." Kobe alitabasamu tu, kisha akasema kwa sauti ya utulivu, "Kasi sio kila kitu, rafiki yangu. Wakati mwingine uvumilivu na ustahimilivu vinashinda." Wanyama wote walimcheka kobe, lakini sungura alipoona kuwa kobe hakukasirika, alitamani kumshtua zaidi. Akapendekeza jambo la kushangaza: "Hebu tufanye mbio, mimi na wewe. Toka hapa msituni hadi kwenye jiwe kubwa la mlimani. Tutaona ni nani wa kweli, kasi au ustahimilivu." Wanyama walishangilia. Simba aliyekuwa kiongozi wa msitu alikubali kuwa mwamuzi. Kesho asubuhi mbio zitaanza. Mshindi atapata heshima kubwa msituni. Kulipopambazuka, msitu mzima ulikusanyika kushuhudia mbio hizo. Wanyama walikusanyika juu ya miti, chini ya vichaka na kando ya njia ya mbio. Kobe na sungura walikuwa tayari. Simba alipiga mluzi wake wa nguvu, "Anza!" Sungura alipaa kama radi. Kwa muda mfupi tu, alikuwa ameshafika mbali sana. Aligeuka nyuma na kuona kobe bado akianza hatua zake za kwanza. Mbio hii haina maana," alisema sungura. "Nitapumzika kidogo chini ya kivuli hiki cha mti, halafu nitamaliza kwa kuruka mara moja tu." Sungura akalala. Kwa mbali, kobe aliendelea, hatua kwa hatua, polepole lakini bila kukoma. Alijua hakuwa na kasi, lakini moyo wake ulikuwa thabiti. Kila hatua ilimkaribisha kwenye ndoto yake. Saa zilikatika. Jua lilianza kuchoma. Wanyama walinyamaza wakimwangalia kobe akielekea mbele bila kuacha. Sungura alipoamka, jua lilikuwa juu ya kichwa. Alipesa macho na kusema, naona bado niko mbele." Lakini alipoinua macho, alishtuka. Kwa mbali, karibu na jiwe kubwa, alimwona kobe akiwa karibu kulifikia. Aliruka kama kichaa. Miguu ikagonga magugu, akadondoka, lakini akainuka tena. Alikimbia kwa nguvu, lakini kobe alikuwa ameweka mguu wake mdogo juu ya jiwe kubwa. Wanyama walishangilia kwa sauti kubwa. "Kobe! Kobe!" Sungura alifika akiwa ametokwa na jasho. Alishindwa kuamini. Kobe, mzee mwenye mwendo wa polepole, alikuwa ameshinda. Simba alisogea mbele na kusema kwa sauti ya busara, "Leo tumefundishwa somo kuu. Si kasi pekee inayotufikisha mafanikio, bali nidhamu, ustahimilivu na moyo usiokata tamaa. Kobe ametufundisha kuwa kila mmoja ana uwezo kwa njia yake." Sungura hakuwahi tena kudharau polepole wa mwingine, na kobe alipata heshima kubwa msituni. Watoto wa wanyama walikuwa wakisimuliwa hadithi ya kobe kila jioni ili wajifunze kuwa si lazima uwe wa haraka ili kufika mbali, kuwa na moyo wa kuendelea mbele bila kujali changamoto. Je, wewe ni sungura au kobe? Wakati mwingine unaweza kuwa mwepesi, lakini usisahau, uvumilivu ndio unaoleta ushindi wa kweli. Ukiipenda hadithi hii, usisahau kujiunga na Tunu za Kiswahili kwa hadithi zaidi za kusisimua na za mafunzo.